Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 9 na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni katika Zaburi sehemu ya pili, ikiwa ni katika wiki ya Mei 24 hadi Mei 30. Na kama ilivyo ada, tutaalika uwepo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa njia ya ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani kwa kutuleta pamoja ili tuweze kuichambua lesoni hii tukitumia Biblia. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia ili yale ambayo tutayanena katika siku ya leo yasiwe yametoka vinywani mwetu, bali yawe yamevuviwa na Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Amen. Naam, siku ya leo tuko na mgeni ambaye atajifahamisha kabla tuanze. Asante sana kwa nafasi. Jina langu ni Isaac Atei na wakaribisha kwa funzo la leo. Naam, asante mwalimu Atei. Na fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 67, aya ni ya 3 na 4, nayo inasema, watu na washukuru Mungu, watu wote na wakushukuru, mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuongoza mataifa walioko duniani. Katika fungu la kukariri mwalimu, kuna sifa mbili za Mungu ambazo zinajitokeza bayana. Sifa ya kwanza, tunaona kwamba Mungu ni mwenye haki, kwa sababu tunaona kwamba atawahukumu kwa haki. Mwalimu, unajua mara nyingi katika ulimwengu huu ukiangalia hukumu ambazo zinatolewa ni hukumu ambazo si za haki. Ni hukumu ambazo zinakandamiza wale ambao ni wanyonge. Lakini kama vile ambavyo tunaelewa, Mungu ni mhukumu wa haki. Na sifa ya pili ambayo tunaiona hapa ni kwamba Mungu ni mtawala, kwa sababu tunaona kwamba atawaongoza mataifa yote duniani. Kwa hivyo Mungu ni mtawala. Sifa mbili ambazo tunazipata katika fungu la kukariri. Mwalimu, ikijana tuliweza kuangalia uhusiano kati ya Zaburi na Ufunuo. Na tuliweza kuona kuna hoja ambazo zimeelezewa katika kitabu ni cha Ufunuo, ambazo vile vile zimeelezewa katika kitabu ni cha Zaburi. Wiki hii tutaweza kuangalia kwamba unabii unashughulikia pia masuala muhimu yanayohusiana na dhambi na taabu, hukumu, vita kati ya wema na uovu, asili ya haki na udhalimu, mateso na zaidi. Kumbuka mwalimu, watu kidogo wanaposikia unabii wanafikiria tu mambo ya wanyama ambao wana mapembe, wana macho ya kutisha, lakini unabii unamfunua Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, sura ya 1 aya ya 1, tunaweza kuona kwamba Ufunuo ni kitabu ambacho kinamfunua Kristo. Kwa hivyo Yesu anapaswa kuinuliwa katika kitabu cha Ufunuo. Mara nyingi utapata kwamba tunapenda mambo ya kinabii sana hivi kwamba tumemweka Mungu katika nafasi ya pili. Tunainua unabii, lakini Mungu haonekani pale katika unabii, ama ukipenda Kristo haonekani katika unabii. Kwa hivyo panapaswa kuwa na balance, kwa kimombo wanasema, katika unabii, ili usije ukainua wanyama sana ama ukainua matukio ambayo yanatokea alafu Kristo akapata nafasi ya pili. Na ukisoma katika Ufunuo wa Yohana, sura ni ya 1 aya ni ya 1, inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Kwa hivyo ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hata katika unabii tunapaswa kumuona Kristo. Zaburi pia inashughulika na masuala haya kwa kina sana, ikichunguza karibu kila hisia za wanadamu, kuanzia katika hali ngumu ya kukata tamaa hadi furaha isiyozuilika. Tunaona Israeli wakijiandaa kwa ajili ya vita dhidi ya nguvu za giza. Tunasoma kuhusu watu fulani wanaopambana na swali la kwa nini Mungu hashughulikii uovu mara moja na bila kuchelewa, swali ambalo bila shaka sisi sote tumewahi kujiuliza. Tunaelekezwa katika patakatifu ili kupata majibu, na pia kuna maombi yanayorudiwa kwa cheo cha Mungu kama muumbaji. Je, haya si maswala na maswali ambayo sisi katika muktadha wetu leo tunapambana nayo vile vile?
Mwalimu, sijui kama umejiuliza swali hivi, kweli kuna Mungu? Na iwapo kuna Mungu, mbona uteseke? Unajua, watu wengi tunapitia majaribu mbalimbali. Na tukiwa katika ulimwengu, ni kama kila siku mateso na changamoto zile tunapitia zinaendelea kuwa mingi zaidi. So nikiangazia hii lesoni, hata mimi nishaijiuliza mbona Mungu hawezi ingilia katikati ili atoe yale maovu ambayo twajua yanafanya maisha yetu kuwa challenging au magumu. Lakini tukisoma lesoni tutaelewa kuwa Mungu anapanga mambo yake kulingana na venye amepanga. Kwa hivyo ni mambo ambayo ameyaratibisha kabisa. Kwa hivyo si kitu ambacho pengine unajua ni mambo yanatokea tu kigafla. Kwa hivyo kwa kila jambo Mungu yupo. Naam, kwa hivyo tunaona unabii ni udhihirisho wa Kristo kwetu sisi. Kwa sababu tumesema Kristo anafunuliwa kutokana na unabii. Tukielekea katika Zaburi 46. Tunataka kuona Yesu ama Mungu kama msaada unaonekana wakati wa mateso. Na ningependa tusome ili tuelewe Mungu anakuaje msaada wetu wakati tuko kwa changamoto. Zaburi 46:1 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hivyo Mungu anajidhihirisha wakati wa mateso. Na vile vile tunajua Mungu anajidhihirisha pia pasipokuwa mateso, lakini nguvu zake zinaonekana pale ambapo kuna mateso. Mwalimu, unajua wakati kuko salama hauwezi kuwa unajua hitaji la msaada. Lakini pale panapo hitaji la msaada na msaada unakuja, pale ndio unaweza kuona ama kwa kweli nilikuwa na njaa na nimepata lishe. Kwa hivyo unapokuwa na njaa ndio unataka chakula, lakini ukiwa umeshiba kana kwamba hauhitaji chakula. Lakini tunajua Mungu ni mlinzi asiyesinzia. So ndio maana imesema Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, na yeye ndiye msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na nikiuliza kama unaweza tupatia hasa your experience, is there kulikuwa na a time wakati kwa maisha yako ambao ulimuona Mungu kama njia yako ya hope, mwalimu, nimependa wakati ulifikwa na changamoto? Mwalimu, nimependa swali ambalo umeuliza. Sijui kuna wakati fulani nilikuwa mgonjwa. Nikiwa mgonjwa niliweza kupelekwa katika hospitali ili kupata matibabu. Nilijua sikuwa nikana kwamba nimegonjeka kiwango ambacho singejipeleka hospitali. Nilikuwa na symptoms ambazo zilikuwa mild, zilikuwa tu kidogo. So mimi nilikuwa najua nikienda hospitali nitarudi. Lakini nilipofika hospitali, walipopima vipimo vya damu, wakaniambia hatutakuachilia, wewe uko mgonjwa, wewe unaugua sana. Kwa hivyo wakawa wamenidhibiti pale hospitalini, wakasema wewe hautoki. Wakaweza kufanya vipimo zaidi, na walipokuwa wanafanya vipimo zaidi walikuwa wakija na kauli ambazo kidogo zilikuwa ni za kukatisha tamaa. Lakini ndani ya changamoto hizi nakumbuka nikiimba wimbo fulani ambao kundi langu lilikuwa likiimba, wimbo ambao umeimbwa na Victory Messengers, wimbo ambao uliweza kunipatia matumaini sana. Nilipokuwa naimba huu wimbo nilikuwa najihisi kana kwamba Mungu yuko karibu na mimi na aliweza kunipitisha salama katika yale mawimbi. Kwa hivyo nikiwa katika kile kitanda cha hospitali nilikuwa naona nikana kwamba Mungu yuko kando yangu. Amen. Kwa hivyo sikuogopa. Na nikasema iwapo pengine nitakufa, itakuwa ni yeye ameruhusu na wakati wangu utakuwa umefika. Mwalimu, unajua tunapokuja kuzungumzia topic ama kuzungumzia topic ya kifo, watu wengi hawapende kuzungumza. Kweli. Lakini tunajua wakati mmoja tutatoka katika ulimwengu huu. Lakini swali ni je, utakapokuwa unalala, utalala ukiwa pande gani? Je, utashiriki katika ufufuo wa kwanza ama ufufuo wa pili? Na katika kitabu cha Ufunuo 20:6 inasema heri na watakatifu ni wale ambao watashiriki katika ufufuo wa kwanza, kwa sababu kifo hakitakuwa
ndani yao. Tukiongea ufufuo wa pili ambao ni kifo cha milele mwalimu. Kwa hivyo ndio hivyo. So tukirudi asante kwa yale ambayo umenena. Naam. Hivyo tunaona kwamba Yesu anaweza kuwa katikati ya changamoto zako. Naam. Na hasa wakati uko ndani ya mateso. Naam. Ni kama he gives you hope to see the future. Anakupatia tumaini la kesho. Naam. Kama kulingana na venye umesema. Naam. Na venye Zaburi imesema, naam, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Naam. Ukiendelea kusoma, hebu endelea kusoma chini. 2 nasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapo vuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya furahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Akavikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mwalimu, unapokwenda vitani, utayataka kuwa pamoja na jemedari pengine ambayo unajua ameshindwa vita, ama yule jemedari ambayo unajua hajawahi shindwa vita? Kwa kweli, naam, tunasema ukishajua mtu ashashinda vita, naam, utataka kuwa hiyo pande. Naam. Kwa hivyo kama Yesu ambaye amemshinda shetani, naam, na hii inadhihirishwa wazi katika msalaba. Naam. Ambapo tunapata nguvu sisi, wale ambao tunamfuata kama waamini ama waumini. Naam. Umeniuliza swali, utaweza taka kuwa upande gani? Upande gani? Naam. Ningetaka kuwa upande wa wale ambaye ameshinda. Naam. Kwa hivyo iwapo unataka kuwa pande hii, 11 inasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi mwalimu. Kwa hivyo yeye ndiye anayetupigania. Na mwalimu, Bwana wa majeshi anapotoa marching orders, anaposema piga hatua, piga hatua. Sijui kama unakumbuka kisa cha Israeli ya kitambo, pale ambapo walikuwa kitoka Misri. Wakati wa mchana kulikuwa na wingu, usiku kulikuwa na moto. Kwa hivyo wingu likisonga wanasonga. Kwa hivyo na sisi vile vile, iwapo Mungu anakuongoza na amesema piga hatua, ni kweli niweze kupiga hatua, kwa sababu jemedari ambaye tumesema ni Bwana wa majeshi amesema piga hatua. Unajua hata venye umezungumzia Wanaisraeli wanapotaka ku cross over. Naam. Walipofika katika ule mto, bahari ya Shamu, wakiangalia, naam, sijui kama walikuwa na tumaini kwamba watafuka. Hawakuwa na tumaini mwalimu. Lakini Mungu kupitia Musa amemwambia, vuka, songa mbele, ingia ndani ya maji. Na Musa anamwamini kwa sababu ashaona yale Mungu amemtendea kutoka kitambo. Naam. Na Mungu anaposema inua fimbo na maji Waisraeli wanapita, na wanapofika pande ingine, naam, wanamshukuru Mungu kwa sababu they are like, atungepita hii changamoto peke yetu. Isingekuwa ni Mungu. Isingelikuwa ni Mungu, atungepita. Na katika maisha pia, naam, tunapitia changamoto kama hizo. Naam. Unapata umepitia something that is very very challenging. Naam. At the end of the day unasema kweli hii ni Mungu. Ni mkono wa Bwana. Hii ni mkono wa Bwana. Unapokaa chini na kutafakari, unaweza kuona uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wewe. Mwalimu, unajua Mungu amesema yuko pamoja na sisi hadi mwisho wa dahari. Ukisoma Mathayo 28:20. Kwa hivyo ni ahadi ambayo ametupa. Na lesoni imemention Yakobo. Naam. Na hebu ongelea juu ya Yakobo, na
Na kwa nini Yakobo amekuwa mentioned hapo katika Zaburi 46? Naam, tunaona ukisoma 11 inasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mwalimu, sijui Yakobo ni mtu ambaye alikuwa amekamilika katika mianzo yake? Hapana. Alifanya kitendo gani kwa ndugu yake yule pacha? Alichukua urithi wake. Kwa hivyo alichukua urithi kupitia kwa njia ya ulaghai. Kweli. Lakini Mungu bado anazidi kumuonekania. Kwa hivyo licha ya mapungufu yetu, iwapo tunamwamini Mungu, Mungu anakuwa upande wetu. Kwa sababu tunajua Yakobo aliweza kutubia dhambi yake. Sijui kama unakumbuka kisa pale ambapo wanapigana mieleka na yule malaika. Na anapopigana mieleka na yule malaika, inafika asubuhi pale ambapo wamekabana koo kabisa. Yule malaika alipotambua kwamba huyo jamaa amejitahidi kweli kweli, right, Yakobo akasema mimi sikuachilii mpaka unipe mibaraka. Blessings. Kwa hivyo akaweza kupata mibaraka. Na kumbuka Yakobo jina lake pale linabadilishwa kutoka Yakobo kuwa Israeli, kwa sababu alikuwa amepigana na Mungu na kushinda. Si kana kwamba alimshinda Mungu. Mungu aliweza kuona vile ambavyo ameng'ang'ana na yeye. Akasema amependa vile ambavyo ameng'ang'ana. Kwa hivyo akampatia ile nafasi ya kuishi tena. Lakini aliweza kumtumainia Mungu katika taabu yake. Kwa hivyo na sisi iwapo tutamtumainia Mungu kama Yakobo, na iwapo tutapigana na Mungu wakati wa taabu yetu, Mungu ataweza kuwa upande wetu, mwalimu. Lesoni ilikuwa inasema kwa hakika, naam, Zaburi hii imejaa tumaini na ahadi kwamba hata katikati ya ukiwa na majaribu na mateso na vita tunavyokabiliana navyo, hatimaye tunapaswa kuacha na kujua ya kuwa mimi ni Mungu, na kupumzika katika ahadi ya hakika kwamba siku moja haya yote yataisha na kwamba Mungu atatukuzwa katika mataifa. Tunapoangalia hiyo Zaburi 46:2, naam, inatuambia kwamba we should rest in the assurance that siku moja, naam, this all will come to an end. Naam, na Mungu ataweza kutawala. Yes. Kwa hivyo tusije tukawa tunawahaka, tusije tukawa tuna wasiwasi. Mwalimu, unajua tukiangalia unabii, kuna mambo ambayo tunajua yako mbele yetu. Lakini mambo haya tunapoyatazama tunajua kuna taabu ambayo inakuja mbele yetu. Mwalimu, tusijui kama tutasoma kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 14:22 inasema, naam, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba inatupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hivyo inatupasa kuingia kwa ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Mwalimu, kwa hivyo tunapokuwa katika ulimwengu huu, kuna mambo ambayo yatatukatisha tamaa. Katika safari ya imani, mwalimu, kuna mambo ambayo yatatukatisha tamaa. Lakini je, inakuwa vipi? Inakuwa vipi? Mungu anakuwa pamoja na sisi kwa sababu tutakuwa na uzoefu kama wa Yakobo. Naam. Mwalimu, Ufunuo tunajua inazungumzia mambo ambayo yako mbele. Kwa hivyo tumeweza kuoanisha vile ambavyo tukijua yale ambayo yako mbele, tutajua kwamba Mungu ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hivyo Mungu yu pamoja na sisi. Amen. Amen. Naam, mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni tumaini katikati ya zahama. Tumaini katikati ya zahama. Na tumeweza kuona kama vile ambavyo umeweza kusema kwamba yote yatafikia ukomo. Mwalimu, unajua mateso haya yatafikia ukomo. Kilicho na mwanzo, Waswahili wanasema, kina mwisho. Kwa hivyo pia wale ambao wanamtumainia Mungu, wakati utafika ambao taabu yao itaweza kuisha. Na tunajua watafutwa machozi kwa sababu watakuwa wameingia katika Yerusalemu mpya. Mwalimu, katika siku hii sijui uliweza kujifunza nini haswa? Ile ambayo niliona ni kama lesoni ilivyosema kuwa hiyo Zaburi 46 inatukumbusha kwamba
dunia halisi itaathiriwa sana na ujio wa Kristo. Lakini si miamba na bahari peke yake vinavyoathiriwa. Kilele kikuu cha historia ya dunia kitamaanisha kufunjwa kwa falme za ulimwengu. Mifumo dunia ya serikali ya wanadamu inayosababisha mateso mengi sana kwa maelfu ya miaka. Na hatimaye mamlaka haya yote na uofu wote na mateso ambavyo vimeleta juu ya wanadamu vitafikia mwisho kabisa. Ya kwamba si kana kwamba ni nchi pekee itakayoathiriwa. Lakini kuna wale na falme ambazo zinaleta uovu. Hizo zote zitakomeshwa na serikali mpya itakuja. Ambayo ni serikali ya Mungu na ambayo ni serikali ya haki. Na ambayo haina ukomo. Kabisa. Mwalimu, katika kitabu ni cha Danieli sura ni ya 2 kuna lile jiwe ambalo linakatwa ambalo linapiga ile sanamu kwenye miguu na kuitawanya kuwa vipande vipande, ikiashiria mamlaka ya Mungu ambayo atakuja kushinda mamlaka ya falme zote kama vile ambavyo umesema, na kama vile ambavyo tuliweza kuona katika fungu elekezi kwamba Mungu ni mwenye haki na vile vile Mungu ni mtawala. Kwa hivyo anachukua utawala na anaweza kutuongoza kwa haki. Tukiangalia Jeremiah, maybe ufungue na tusome 4:23. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia hali ya dunia vile ambavyo itakuwa katika ujio wa Kristo. 23 hadi 26 inasema, naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu, naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali. So nikiuliza swali kwa kimombo, like what will the time of trouble look like? Nafikiria kwamba hii inaashiria time of trouble itakuwa aje. Na unaweza sema nini kuhusu hiyo picha ambayo tumepewa na Yeremia? Mwalimu, hii ni picha ambayo kidogo inastaajabisha, kuonyesha vile ambavyo nchi itakuwa ukiwa. Kumbuka katika kitabu cha Wathesalonike wa 2:8 inasema utukufu wa Mungu utaangamiza wale ambao ni waovu katika ujio wake wa pili. Vile vile tunaona katika kitabu hiki ambacho ni cha Yeremia 4:23 vile ambavyo hali ya dunia itakuwa, hakutakuwa na nuru, kutakuwa na giza. Kwa hivyo kutakuwa na total confusion. Ni kana kwamba pale ambapo dunia ilipokuwa mara ya kwanza. Unajua dunia ikiumbwa hakukuwa na nuru, hakukuwa na vitu kama hivyo. Mwalimu, na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 6:14 kushuka chini, kuna wale ambao wanakimbia wakisema milima tuangukie, lakini milima haitawaangukia kwa sababu ya kutotaka kuona uso wa Bwana. Kumbuka Mungu ni moto ulao, na palipo Mungu hapawezi kuwa na dhambi. Kwa hivyo wadhambi wanatoeshwa ama wanatoweka katika ujio wa Kristo. Alafu dunia inakuwa katika hali hii ambayo tumesoma. So hiyo Danieli imetuonyesha kuwa hakuna falme ama ufalme wowote aliyoonyeshwa Danieli uliodhibitika kuwa makao salama kwa watu wa Mungu. Lakini ingawa baadhi ya falme hizo zilikuwa bora kuliko zingine. In other words, kuna favorable places. Lakini bado haziko bora. Lakini Filipo 3:20 inatuambiaje? Makao yetu ni mbinguni. Inatupatia tumaini kwamba kwa takriban miaka 1000 ile millennium tutaweza kushiriki na Mungu mbinguni. Hata ikiwa kuko na machafuko hapa duniani, lakini tunajua kwamba kuna ufalme ambao unakuja. Na huo ufalme venye Danieli ameonyesha hauna ukomo.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwa imani tunaangaza macho yetu mbele kwa ujio wa Yesu Kristo, ambalo ukisoma katika Tito 2:13 Tito 2:13 wanasema ni baraka lenye tumaini. Meanwhile ukiendelea kutafuta hiyo Tito, tunapata kuwa Yesu alifundisha wanafunzi wake kwamba ulimwengu utaingia katika machafuko. Na ukiingia katika machafuko makubwa zaidi tunapo karibia wakati wa kurudi wa Kristo. Lakini tunaweza kushikilia imani bila kujali hali ya sayari yetu, kwa sababu tunaweza kujua kwamba Mungu anatawala na kwamba atatimiza ahadi zake. Naam, kweli kabisa. Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kwa hivyo ni tumaini lenye baraka kwa Mkristo ambaye anamtumainia Mungu, ambaye anatumainia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Penda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne yenye mada chini ya miguu yake. Mwalimu, chini ya miguu yake, pengine ni chini ya miguu ya nani? Ya Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo. Naam, chini ya miguu ya Yesu Kristo pale pana nini ama kuna nini pale? Sijui kama unaweza mfahamisha msikilizaji. Hebu tueleze. Naam, natumai Zaburi 47 imelizungumzia hili jambo. Tutaenda hadi kwenye kitabu cha Zaburi 47 ili tuweze kuona. Zaburi 47:1 hadi 4 nasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchungulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mwalimu, je, Mungu alikuwa na upendeleo pale ambapo anampenda Yakobo na pengine Esau kidogo? Ni kana kwamba anasema Jacob I loved, Esau I hated. Mwalimu, sijui unaweza ukalizungumzia lipi? Yale ambayo naweza sema kuhusu hilo swali ni kwamba Mungu anatujua sana kuliko sisi wenyewe hata tunapojijua. Na yeye ndio anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Lakini ametupatia nafasi ya pekee ya kufanya uamuzi. Ndio maana ile soni ikisema ukikaa chini ya miguu yake. Na mara nyingine Biblia inasema chini ya mbawa zake. So ukikuwa chini ya mbawa za Mungu ama chini ya miguu yake, ni kana kwamba ukichinyenyekeza na kulitii lile agizo ambalo Mungu ametoa, basi baraka zote ni zako. Vifaranga wanapokuwa chini ya mbawa za yule kuku mkubwa, ni ulinzi ambao yule kuku anawapatia hawa. Kumbuka anawapatia joto wakati wa msimu wa baridi. Yeye ananyeshewa ili wale vifaranga waweze kupata joto. Akiona mwewe, wale vifaranga wanatoroka chini ya mbawa za mama yao. Kwa hivyo ni kana kwamba kuna kitu ambacho tunajaribu kuona ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anatulinda licha ya kuwa mambo hayako shwari. Ni kweli. Na hii tunaweza ona. Tumepatiwa example ya Job na shetani. Shetani akija kule anajigamba kwamba dunia yote iko chini ya mamlaka yake. Na Yesu anamuuliza unatoka wapi? Ni Ayubu 1:7. Anasema anatoka katika kuzunguka dunia na katika kutembea huku na huko. Alikuwa amefikiria kwamba ana umiliki wa dunia na dunia iko chini ya miguu yake. Lakini unaposoma kwenda chini hapo, inasema kuwa shetani alikuwa anatangaza umiliki. Mguu ulitumika katika zama za kale kuwakilisha umiliki. Hebu endelea hapo. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake.
Mungu alimwagiza Ibrahimu, maana nitakupa wewe nchi hiyo. We see the devil boasting. Anajipiga kifua kwamba the earth belonged to him. Kwa ni yake. Na iko chini ya miguu yake. Ni kama mwanadamu gave dominion back to shetani. Lakini Yesu ni kama he takes back the ownership. He takes back the ownership of dunia kutoka kwa shetani. Kwa hivyo shetani anajigamba, lakini Mungu tunajua yeye ndio mumiliki halisi wa dunia. Kwa hivyo na tunajua kama vile ambavyo tumesoma katika Zaburi 47:2 inasema, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Kwa hivyo mfalme halali wa dunia yote ni Yesu. Hao wengine tu ni wafalme wa kujibandika. Wako tu pale kwa muda mchache, wakati utafika ambapo watatoweshwa, kama vile ambavyo tuliweza kusema katika siku ambayo imepita. Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake, na litakuwako huko bonde kubwa sana. Naye Bwana atakuwa mfalme siku hiyo. Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Sijui kama unaelewa chenye namaanisha hapo, that the Lord shall be the king over the earth. In that day there shall be only one Lord and his name shall be one. In other words, hakutakuwa tena na falme zingine ama watu wengine ambao watakuwa wanasema wako na dominion. Lakini Mungu akikuja, yeye peke yake ndiye atakuwa king over all the earth. Yeye ndiye atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Na in that day kutakuwa na Mungu ngapi? Moja. Na jina ngapi? Moja. Kwa sababu hilo jina ndio litakuwa limechukua umiliki wa dunia yote. Mwalimu, kumbuka tulisema katika siku ambayo imepita kwamba at the start of the millennium, katika ile miaka 1000 shetani yuko kifungoni, na baada ya miaka 1000 shetani anapoangamizwa na dhambi inaweza kushindwa. Kwa hivyo Kristo anakuwa ni mumiliki halisi. Na vile vile kumbuka katika kitabu cha Danieli vile vile 2 tulisema lile jiwe ambalo liliweza kuchongwa likaonekana likapiga ile sanamu na likakuwa haribu zile falme ambazo zilikuwa kwa ile sanamu. Kwa hivyo tunaona Kristo anakuwa mfalme asiye na ukomo. Ufalme wake unavunja falme hizi zingine. Kwa hivyo Kristo anakuwa ni mtawala halali, mwenye haki, mtawala asiyependelea. So hiyo ni kusema kwamba tumepewa tumaini katika Kristo. Lesoni ilikuwa inatuuliza, hebu tufikirie kama kusingalikuwa na hilo tumaini. Kama maisha yetu yangeishia katika kifo. Bila Yesu tungekuwaje? Mwalimu, unajua hii ndio inawatofautisha wa Kristo na pengine atheist, wale ambao kidogo wanamkataa Mungu. Kwa sababu wewe unatumaini utalala, kwa sababu kuna uzima ambao umeahidiwa. Kwa hivyo tunaona kwamba wale ambao wanamtumainia Kristo, hatima yao haishi kwa kufa kwao. Kweli kabisa. Wanajua watafufuliwa. Kuna uzima wa milele ambao wameahidiwa. Na ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho 15 kushuka chini, Wakorintho wa kwanza, unapata kwamba kufumba na kufumbua, wale ambao wanamwamini Kristo watakuwa changed, watabadilishwa, kupewa mwili wa kutokufa. Kwa hivyo ule mwili wa kufa unaharibiwa, wanavishwa mwili wa kutokufa. Na hili ndilo tumaini la Mkristo. Hawa wengine sijui wanajua, sijui ukifa, sijui unaenda kwa sayari nyingine, sijui unaoza, unarudi tena dunia ukiwa umbwa. Mwalimu, mambo magumu mwalimu na kuelezea. Lakini sisi tunatumaini kwamba tutaishi na Kristo milele, hata milele, kwa sababu ufalme wake hauna ukomo, hauna mwisho. Kweli. Asante kwa hayo. Unajua tumekuwa tukiangazia venye Mungu
ni kimbilio letu wakati wa mateso ama wakati tuko ndani ya shida. Na kwa kweli tumeonelea kuwa pasipo kuwa na Mungu hatuna msaada wowote. Mwalimu, pengine kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu aliwatoa kwenye moto ama alikuwa pamoja nao kwenye moto? Alikuwa ameahidi atakuwa nasi katika changamoto zote mwisho wa dahari. Kwa hivyo ni ahadi ambayo Mungu ametupatia. Naam, siku ya Jumatano ni divai na damu. Mwalimu, pengine divai na damu. Tunajua mara nyingi divai katika Biblia inawakilisha damu ya Yesu Kristo, pale ambapo Passover ambayo tunashiriki Pasaka, tunajua kuna ile divai ambayo inawakilisha damu ya Kristo. Vile vile katika Biblia tunajua divai inawakilisha mafunzo ambayo kidogo yanaenda kinyume na kile ambacho Mungu anafundisha. Tunajua divai inaweza kumlewesha mtu, na kwa hivyo akili yake inakuwa ni kana kwamba imechanganyikiwa. Kwa hivyo yale maamuzi ambayo anafanya, ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 31, inakuwa ni anaisahau sheria ya Mungu na kupotosha haki. Vitu viwili. Kwa hivyo mwalimu, sijui katika siku hii ya Jumatano, divai na damu, sijui pengine uliweza kujifunza nini kidogo, haswa tukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 75. Maybe tuende kule ili tuweze kuangalia, usoma Zaburi haya kwanza. Aya ya kwanza inasema, Mungu, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Nitapoufikia wakati ulioamriwa, mimi hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakaao humu wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Niliwaambia waliojivuna msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Soma 7. 7 inasema, bali Mungu ndiye ahukumuye, hamdhili huyu na kumuinua huyu. So 8 inasema, maana mkononi mwa Bwana mna kikombe na mvinyo yake inatoka povu, kumejaa machanganyiko, naye huyamimina, na sira za wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Jambo moja ambalo naona hapo katika mstari wa 7 ni kuwa Mungu atayarekebisha katika hukumu ni matumizi mabaya ya mamlaka yaliyotokea katika ulimwengu wetu ulioanguka. In other words, people give, ukienda kwa koti, una expect judgment yako ifanywe iwe ni ya haki. Lakini tunajua kuwa hapa ulimwengu hakuna haki kabisa. Lakini Mungu ni mwenye haki kabisa. So jambo moja muhimu lile atarekebisha ni kwamba ataleta haki mahali ambapo hakuna haki. Kwa hivyo Mungu ni mhukumu mwenye haki. Kweli kabisa. Na inasema kuwa wanadamu walioanguka hawaishi tena kwa ajili ya wengine au kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali kwa ajili ya nafsi zao. Hiyo tuzungumzia sisi. Sometimes atukai kwa nini? Kwa haki. Leo kwa njia nyingi tunaishi na matokeo ya kuchagua kuamini kwamba hakuna maana au kanuni na maadili isiyo na upendeleo katika ulimwengu. Venye tumesoma hapo, kuna upendeleo mingi katika dunia hii. Like mwanadamu hawezi fanya anything bila usawa. So Mungu ataleta usawa kwa watu ambao hatuna usawa, wale ambao tumekandamizwa.
Kweli kabisa. Na mwalimu 8 imesema maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na kikombe hiki kina mvinyo yake inatoka povu. Mwalimu, unajua kuwa na mvinyo ambao unatoka povu, huo ni mvinyo ambao ni mkali sana. Kumejaa machanganyiko, naye huyamimina, na sira zake wasio haki wa dunia watazivionza na kuzinywa. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kikombe hiki sababu ya kukibeba ni sababu sira zake wasio haki na dunia watazifionza na kuzinywa. Kwa hivyo wao ndio wanakunywa kile kikombe ambacho wamekibeba. Kwa hivyo inaonyesha ghadhabu ya Mungu. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14:9 na 10 inasema na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akamsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo kikombe hiki kinarejelea hukumu ya hawa ambao hawana haki. Kwa hivyo tunaona ghadhabu ya Bwana inaweza kumiminwa, ama inaweza kuwa ghadhabu ya Bwana inamiminwa kwa hawa wasio na haki. Na tunajua dhambi inaenda kushindwa. Kweli. Lakini kwa wale ambao wametegemea damu ya mwana kondoo, kikombe hiki hawatakinywa kwa sababu wamemtegemea Mungu. Kwa hivyo ni kwa neema mwalimu tunaokolewa. Na ni kwa neema tunajua Kristo akituongoza tunaweza kuzishika zile sheria zake. Neema inatuongoza kuzishika sheria za Mungu, si kuzivunja. Kwa hivyo ni kwa neema. Ukisoma 14:12 Ufunuo, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wale ambao hawatakunywa kikombe hiki cha ghadhabu watakuwa na sifa tatu: wana subira, na wamezishika amri za Mungu, na wana imani ya Yesu Kristo. Mwalimu, sijui kama kuna jambo ambalo uliweza kuliona hapa. Vile naweza ongezea ni kwamba hata kama matatizo ni mabaya sana, kwa waumini tunakumbushwa kuishi kwa tumaini. Saa zingine tunaangalia yale yanayotendeka sahihi, na tunakuwa mateka wa hayo. Tunakuwa mateka wa hayo. Na ile tumaini ambalo tunastahili kuwa nayo linaanza kudidimia. Mwandishi amesema kwamba changamoto zile tunapitia shadow siziweke zikafunika ama zikagundika, ili tuzione mbele kuwa mbele kuna tumaini. Shetani anataka kuleta giza ili tusije tukaona mwanga ambao Kristo anatumulikia. Lakini ni wajibu wetu kusoma Biblia ili tukaweza kuzipata zile ahadi ambazo Kristo ametuahidi. Naangalia kwa sasa venye tunaishi, kwa kipindi ambacho kanuni za kimaadili zinazidi kudidimia, hata mambo ya misingi, kuna aina fulani za ukosefu wa adili, mambo ambayo watu wengi wangeona ni aibu kuzungumzia, sasa hii yanazungumziwa tu faragani, yako peupe, hayajafichika. So haya yote yanaweza tufanya tuone kuwa ulimwengu umezidi kuwa mbaya zaidi. Of course ulimwengu unaendelea kuwa mbaya zaidi. Sisi part yetu ni gani? What are we supposed to do to make life better, ili maisha yetu yakuwe better, even if tunajua kwamba mbele kutakuwa bado ni ngumu zaidi. Lakini sisi kama waumini tunaweza ishi aje tukijua kwamba bado we need to make our lives better even now. Mwalimu, usiku wa manane pale ambapo kuna giza zaidi, ndipo zile stars za angani, nyota za angani zinaangaza zaidi. Kwa hivyo jinsi ambavyo kunazidi kuwa na giza, Wakristo tunapaswa kuangaza hata zaidi. Hatupaswi kuzimwa. Ni kweli. Kama vile ambavyo nimesema, usiku wa manane
nyota zinaangaza zaidi. Kwa hivyo katika ulimwengu ambao unazidi kupotoka katika maadili, ulimwengu ambao unazidi kuzama kwenye dhambi, Wakristo wanapaswa kuwa nyota ambazo zinazidi kuangaza, ambazo ni rahisi kutambua na kujua kweli hata katika giza tororo hili kuna nyota ambazo zinaonekana. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuweza kuwa barua ambazo zinasomeka. Unajua kuna swali ambalo lilikuwa huko chini pale Sony lilikuwa nasema kwamba why is it always important to remember that he's going to take total destruction of this present world and the supernatural recreation of it before all things ultimately made right. Ya kwamba vitu vitaharibika, it will take, you know, like sijui hata naweza iwekaje kwa lugha ya Kiswahili. Inasema ingawa ni lazima tufanye sehemu yetu sasa kujaribu kufanya maisha yawe bora kwa wengine. Kwa nini ni muhimu kukumbuka kila wakati kwamba ni lazima ulimwengu huu wa sasa uharibiwe kabisa na kuumbwa kwake upya kimuujiza kabla ya vitu vyote hatimaye kufanywa kuwa sawa. Unajua wakati nafikiria hivyo, naona kwamba hakuna kitu chochote kinacho tengeneza ulimwengu, kusafisha ulimwengu ili ukue venye Mungu anahitaji ukue. Nakumbuka na itatake Mungu peke yake kuiharibu hii dunia ili aondoe dhambi yote kabisa, a create a new so that we start is like a reset. Kwa hivyo Mungu pekee ndiye ana uwezo wa kuumba. Kwa hivyo na ni yeye pekee ambaye anaweza kuumba kitu ambacho kimeharibika. Ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa pili 3:10 mwalimu, tunaona kwamba vitu vyote vitayeyushwa. Na vitakapoyeyushwa, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 21:22 tunaona kwamba dunia mpya na nchi mpya vitaweza kufanyika upya. Kwa hivyo Mungu anataka kurudisha ulimwengu huu katika hali yake ambayo ilikuwa kabla ya anguko. Kwa hivyo itahitaji dunia kuumbwa upya ili kurudi katika hali yake kabla ya anguko. Na kumbuka katika mchakato huu wote mzima ni katika katika harakati za kuweza kuimaliza dhambi na kuweza kumkomboa mwanadamu na kumrudisha katika hali yake kabla ya anguko. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi, wokovu wako ujulikane. Zaburi 67:1 inasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake ili njia zake ziweze kujulikana. Naam. Mungu akiangaza mwangaza wake. Naam. Unajua duniani ni kama giza na dhambi ni kama giza. Naam. So Mungu anapoangaza ndio tunaweza ona njia. Naam. So mwanga wa Yesu unatufanya tuweze kuona njia hata ikiwa tuko duniani mahali ambapo kuna giza. Naam. Mwalimu, na vile vile ukileta sasa kwa kiroho, Kristo anapoangaza katika moyo wako, kweli anamulika zile kona ambazo ziko na giza. Kweli anaweza kukufanya kutambua giza ambalo liko ndani yako. Na tuliweza kusema chini ya mbawa zake ama chini ya mguu wake. Tunapomkaribia Kristo ndivyo anazidi kutuangazia. Na vile ambavyo anazidi kutuangazia, tunazidi kuyaona makovu, tunazidi kuona upungufu wetu. Kweli kabisa. Na tunavyozidi kuona upungufu wetu kama Isaya, tutasema ole wetu sisi. Ole wetu, tumemwona Mungu. Na tumeweza kuona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kukiri yale makosa yetu. Kweli. Na Kristo anaposema ni mtume nani, tutasema mimi hapa nitume. Kwa hivyo na sisi tutaweza kuwa nuru katika ulimwengu huu. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14:6 hadi 14, tunaona kwamba kuna ujumbe wa malaika watatu ambao utaangaza katika ulimwengu huu siku za mwisho, ambao tunajua ujumbe huu hata kwa sasa unazidi kupewa kipaumbele na kanisa la Waadventista. Kweli. Kwamba tuweze kumcha Mungu na kumtukuza kwa sababu saa ya hukumu
imefika. Vile vile tuweze kutoka Babeli, kwa sababu Babeli itaangamizwa, na tusiweze kupokea chapa na alama ya mnyama. Kwa hivyo kauli hizi zinaweza kufanya tuweze kupiga hatua, kama vile ambavyo tulisema jemedari akisema ni wakati wa kusonga mbele, tunasonga. Ametoa command kwamba tusonge kupitia kwa njia ya malaika watatu tuweze kuangazia ulimwengu ambao uko gizani, mwalimu. Kwa hivyo tunaona kwamba utukufu wa Mungu utaweza kuangazwa iwapo sisi tutakubali kutumika. Lakini hata tukikataa, msaada utatoka kwingine. Ni kweli, ni kweli. Naam. Sisi kama kanisa ama sisi kama watu binafsi, naam, tunapaswa kuizi kuwa Mungu yuko karibu, ametupatia wajibu fulani, naam, wa kuwafundisha wengine, naam, kweli zile ambazo sisi tumezipata, you know? Na Mungu anataka tuwe kama mwanga pia, naam, kwa wengine, ili kuwaonyesha njia ya kuja kwake. Na tunapata kuwa the way Mungu anatuonyesha kuwa yeye ndiye mwanga ni kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo msalabani. naam. So kupitia kwa hicho kifo cha Yesu Kristo tunaweza Mungu aliangaza nuru juu yetu. Naam. Ili hii nuru sisi tunapoipokea ndani yetu, basi hata sisi ule mwanga unaanza kureflect kwa wengine. Na mwalimu, tukimuinua Kristo atawavuta watu. Kwa hivyo inatupasa tuweze kumuinua Kristo ili watu wakaweza kuvutwa kwake. Tusije tukajiinua sisi. Sisi ni mawakala wake. Kwa hivyo tumuinue Kristo. Tunapomuinua Kristo, njia inazidi kuwa angavu. Na vile ambavyo njia inazidi kuwa angavu, tunazidi kuonyesha watu ukweli uliko. Kwa sababu Mungu ametupatia wajibu, chance ama wajibu wa kuwa mwanga. Naam. Tunaweza tukiangalia Old Testament, tunaweza pata kuwa Waisraeli pia ambao Mungu aliwainua kuwa mwanga, they failed. Naam. Like walifanya nini? Walianguka. Naam. Na hawakuweza kurepresent Mungu kulingana na vile Mungu anavyotuhitaji. Tukijiangalia kwa sasa, sisi kama Waisraeli sasa kwa wakati huu, are we representing Mungu kulingana na ule mwanga ambao tumepokea? Mwalimu, pengine hili linaweza kuwa swali la balagha ambalo mtu atajiuliza na kuangalia maisha ambayo anaishi. Je, maisha ambayo unaishi yanaakisi tabia ya Kristo? Na iwapo hayaakisi tabia ya Kristo, basi kuna tatizo. Kwa hivyo tutakuwa tunarudia kosa ambalo mababu zetu walilifanya. Ndiposa mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10:11, Wakorintho wa kwanza 10:11 inasema, basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Mwalimu, kwa hivyo yale yameandikwa ili tuweze kujifunza, yaweze kuwa mifano. Kweli. Iwapo hatutaakisi tabia ya Kristo, iwapo Kristo ameweza kutupatia uelewa huu wa Biblia, lakini tukautumia kwa sababu ya sisi, basi kuna tatizo. Tunapaswa kuwa nuru ambayo inawaangazia wengine. Kweli. Lakini to whom much is given, much is required. Kwa hivyo kanisa hili limepewa knowledge nyingi. Kwa hivyo ni wajibu wetu wa kuweza kufanya vile ambavyo Kristo ametuagiza. To whom much is given, much is required. Kwa hivyo ni wajibu wetu kutekeleza yale ambayo Kristo ametuagiza, kwa sababu ameweza kutupatia mambo mengi tu sana. Naam. Na unaweza sema aje kuhusu ujumbe kwa kanisa la kiasilio ama the remnants? Kwa sababu tunajua kwamba sisi ni remnants. So ujumbe wetu tunaweza uchukua aje kwa haya mataifa yengine ama hata makanisa mengine, ili kujua kwamba Mungu ametupatia ujumbe ulio muhimu zaidi
kwa nyakati kama hizi? Mwalimu, kama vile ambavyo tulisema ni kuakisi tabia ya Kristo. Jambo la kwanza, tuweze kumuinua Kristo. Tutakapomuinua Kristo, watu watavutwa kuja kwake. Kwa hivyo si lazima tujitangaze ama nini. Kwa hivyo tunapaswa kuwa nyota katika ulimwengu wenye giza. Wale ambao wako gizani wanaweza kutuona. Njia nyingine ni kama hii ujumbe wa malaika watatu. Tunapaswa kuangaza utukufu wa Mungu. Mwalimu, lakini uwezi ukaangaza utukufu wa Mungu iwapo huyu Mungu haumjui. Kwa hivyo lazima ianze mahusiano ya moja kwa moja sisi na Mungu wetu. Ili mahusiano haya yatakapokuwa yameimarishwa, tunaweza waangazia wengine. Hatuwezi tukakupatia kitu ambacho hatuna sisi wenyewe. Kwa hivyo lazima kwanza sisi wenyewe tuweze kuwa na uhusiano wa moja kwa moja, na haitakuwa vigumu kutambulika kwamba huyu ana uhusiano mzuri na Mungu wake. Haitakuwa vigumu, itakuwa rahisi sana. Iwapo kazini, mwalimu, ni vigumu watu kutambua ni Mkristo, basi kuna tatizo. Iwapo unapotangamana na watu kutambua kwamba ni Mkristo inakuwa ngumu, basi kuna tatizo. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa mawakala wazuri wa Kristo. Naam, tusije tukaingiwa na kiburi kama wengine ambao wanaingiwa na kiburi. Tukasema kama vile ambavyo ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 3:14 kushuka chini, kuna wale ambao wanasema wanajipiga kifua. Lakini kuna ushauri ambao Mungu anatupatia katika kitabu ni cha Ufunuo 3:18 ambayo inasema na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo huu ni ushauri kwa sisi. Tusije tukajipiga kifua. Kweli. Bali tuweze kumuinua Kristo. Na mwalimu, nadhania tumezungumzia mengi. Naam. Na wewe kama msikilizaji unaposoma, tunaomba kuwa Roho Mtakatifu aweze kukulinda na kukuongoza ili uweze kuyaelewa kazi ambayo tunaifanya. Naam. Mungu hakutuacha tuifanye bila kujua ama bila mpango. Naam. Lakini ametuongoza, right? Naam. Ili kutoka patakatifu mbinguni. Naam. Na anasema kuwa kazi yetu ikikamilishwa kabisa ndani ya Kristo, anatuongoza na kutuwezesha. Hii ni kazi yake, si yetu. Tunatakiwa kufuata uongozi wake. Utagundua hivi ndivyo ilivyo kazi kwa Waisraeli. Mungu aliwataka kufuata maagizo yake, na kisha akafanya yasiyowezekana yakatokea. Roho tayari anatenda kazi ndani ya mioyo ya majirani zetu. Tunatakiwa tuwepo wakati wa kufanya uamuzi unapofika, ili tuweze kualika wajiunge na watu wa Mungu wanaposimama pamoja na mwanakondoo juu ya mlima wa Sayuni. Hatupaswi kubuni njia na mbinu mpya, kwa sababu hatujawahi kuisimamia kazi hii. Kwa hivyo Kristo ndiye anayeongoza. Kweli kabisa. Mwalimu, unajua kuna watu ambao wana lower the standards ili kuweza kuaccommodate wengine. Lakini tumeambiwa kazi ni ya Mungu. Kwa hivyo tusije tukashuka chini ili kuwafikia watu. Na yeye ndiye amebuni hizo mbinu. Naam. Ni yeye ameweka mizani na ashatengeneza njia tayari. Kwa hivyo la kufanya ni kusema ukweli, kwa sababu Mungu ndiye ambaye ametutuma. Kweli kabisa. Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni, na tumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukrani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na tumeweza kufika tamati. Tumeweza kujifunza kwamba wewe ni kimbilio letu, wewe ni ngome yetu, msaada wakati wa taabu. Na hivyo Bwana, tunakuita ukaweza kuwa pamoja na sisi, ukaweza kutuongoza wakati ambapo tunazipitia changamoto na hata wakati ambapo hatuzipitii changamoto. Tukaweza kuwa na mahusiano ambayo kidogo yataweza kuwafahamisha wale
ambao si wa imani yetu, sisi ni akina nani. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kuwa na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen. Amina. Amen.